kutaja malipo makubwa ambayo inasumbua wananchi. Na huo mradi tunaanzisha hapa Kisumu na ndipo tunaelekea. Na tumesema hatutaki tena kuona Wakenya wakimwaga damu kwa sababu ya siasa. Tumesema ya kwamba asanteni sana. Tumefika hapa Kisumu siku ya leo kwa mwaliko wa ndugu yetu mkubwa ambaye tumekuja hapa na pia kujiuliza sisi kama Wakenya, wananchi kuwa wanapigana kwa sababu ya viongozi, huo mtindo uchukua bei nafuu. Tuhakikishe ya kwamba kila vijana wetu na wenzetu mambo hayo haiwezi kutendeka. Pamoja pamoja, asanteni sana. Mungu na wa... Tumefika hapa Kisumu siku ya leo kwa mwaliko wa ndugu yetu mkubwa ambaye tumekuja hapa kufanya kazi za barabara, lakini pia kuanzisha mradi wa afya kule Kisumu town. Tuko hapa pamoja nanyi leo na kesho, na tumesema pia tutatumia nafasi hii ya kutangaza kirasmi msimamo wetu kuhusu uhusiano wetu, ambao sisi kama viongozi tumesema ya kwamba hakuna tena Wakenya watapigana kwa sababu ya siasa. Tumeamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Tuwe na serikali ya Wakenya wote. Tuwe na haki kwa kila Mkenya pahali popote alipo. Na tukasema ya kwamba tutazunguka taifa la Kenya tukuhubiri amani na umoja. Na pia kujiuliza sisi kama Wakenya, sisi kama viongozi, ni wapi tulikosea tukaenda tukaanza kugawanya wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Na tukasema huo mtindo wa kila miaka mitano wananchi kuwa wanapigana kwa sababu ya viongozi, huo mtindo utakoma na Wakenya wataishi pamoja na Wakenya watakuwa na amani. Wenzetu mtatuunga mkono kwa hiyo safari? Yetu sisi ni tuungane mikono, tuhakikisha wananchi wamepata afya njema, wamepata madawa kwa mahospitali, wako na barabara zao, wameunganishwa kwa stima, tumewajengea manyumba, wana chakula ya kutosha kwa bei nafuu. Tuhakikishe ya kwamba kila vijana wetu wataweza kupata kazi na waweza kujisimamia, kwa sababu hiyo ndio haki yao. Na wenzetu, mambo hayo haiwezi kutendeka bila amani na bila umoja ya viongozi. Na ndipo mimi namshukuru ndugu yangu, na nimemwambia sitamwachilia, tutatembea pamoja na tutazunguka Kenya pamoja tukihubiri amani, umoja na maendeleo. Na pia tumesema ya kwamba kama kuna kitu kimoja ambacho kinamaliza wa Kenya ni ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na tumesema ya kwamba tutatembea mpaka tuhakikishe ya kwamba wafisadi wote wamemalizika na wako jela pahali ambapo wanatekana kuwa. Na ndiyo mali ya Wakenya irudi kuweza kufanya mijengo na miradi ya maendeleo ya wananchi wa Kenya. Wenzetu mtatuunga mkono? Tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Asanteni sana. Mungu na wabariki. Asanteni.